Mimi nataka kumueleza bwana William Ruto. Sisi tulikupa kazi na tunakulipa kufanya hiyo kazi. Na hiyo kazi sio kuchukua bunduki ambayo imenunuliwa na mali ya umma kutuua vijana wa Kenya ati kwa sababu tunakuuliza maswali, ona mnauza Kenya na hamtuambii kwamba inauzwa. Nataka nimwambie William Ruto hivi. Wako wa Kenya zaidi ya 50 million ambao wanaweza kufanya hiyo kazi ya urais. Kama amechoka, atupatie nafasi. Tuende tumalize ufisadi, tuende tutengeneze job opportunities ya vijana wa Kenya. Just to say very simply that I'm most grateful for the Lee nomination or a second nomination to the position of Cabinet Secretary, Lads Public Works, Housing and Urban Development. I want to take this opportunity to thank God for this second opportunity to serve the country. And then secondly, thank the President, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Mr. President William Ruto, for finding it fit to give me a second chance, to give me this job a second time. I really want to thank him for, and it's a big honor for me. It's not a privilege, but it's a big honor. It's a big responsibility, and I appreciate and confirm and commit my personal commitment. Kwa rais ni kuwa kwamba Wakenya wamelia sana. Wamelia. Vijana tumeuliwa. Tumeuliwa sana. Hadi mimi niko ready kufa kama kijana. Na kuomba rais, sikiza sana wa Kenya. Na kama hautasikiza wa Kenya, tutafanya kitu gani? Tutafanya kitu gani? Mr. William Samoei Ruto. Gen Z must endelea. Ama ni aje? Ruto naenda. Sinju kweli? Ama jamani wepatikana Kwale. Kwale jamani. Unataka aje mavijana jamani. Unapo uanguke ndo utoke manze. Mweli nani sasa? Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Right now I stay at this county right now. Thank you.
na kuku yako kuka nayo na mimi nimetoka eneo la serikali nimeipiwa kura ya Raila Amolo Odinga mchuko mingi sasa Ruto wacha aende na bibi yake na watoto wake Bwana Rais, kwa heshima hao, kwa majina naitwa Moses Wasike, maarufu Kingpin, niko maeneo ya Kisii kwa sasa, lakini sana. Kwa majina ni Rafael, mimi tumeanza hii kitu tangu Tuesday hadi iende. Okay, leo tumekuwa hapa na bwana LCS hapa juu. Ametusikia vizuri kama Gen Z, ameamua ametoka, ametuachia peace free maandamano. Ama niaje wenzangu? Sasa mimi nakubali. Thank you Mr. LCS. Kwanza tunimpe shukrani Mr. LCS. Asante sana kwa kutupea ruhusa. Na madam yetu iko peace free. Hakuna mtu amechokosa mtu na hakuna mtu amefanya kitu yoyote. Okay? Kora maruto matunali kwa sabiga As Gen Z hapa nje tuko unemployed. So many people hapa tuko nje hapa ulifanya ushafanya course your course 2018 hadi sahi hauna kazi. Lazima utetee haki yako As Gen Z. Kama bado hii mambo itaendele hivi tena tutajitokeza tena turudia hapa na hapa na hapa ama aje. Thank you. Sasa okay. Majina naitwa Eric Mochache. Sasa maandamano yetu umefanya vizuri na askari watachingilia. Tumepewa nafasi yao mzuri wameenda. Sasa kitu nasema hivi. Mambo na nataka kwa mambo na DIC. DIC waje kutudanganya. Walimlipa, wakalipa yule mtu aseme ni yeye alafu watu vija hapo ndani. You are intelligent. That's why we are called DIC. Sasa vitu maana kufisha vita ndani ndani hivi kwa data ya DIC. Yule kijana mlilipa alafu aseme ni yeye. Hiyo wote tumekataa. Nasema bado tutaendelea na maendeleo. Paka waseme ukweli yao mili ilitoka wapi? Alafu wananchi wenzangu si tumefanya maandamano ya amani. Ndio. Si tuseme asante alafu rais lazima afanye kitu wananchi wanataka. We Jamie, Gen Z. Tuko ngangari hatu unaona mkono iko hivi. Tuko ngangari hatu taachana paka serikali kwenye. Let me address this.